Hi guys, assalamu alaikum, welcome back to my channel na karibuni tena Suhayfa's Food. Na leo tumeandalia ni collaboration mimi na mwenzangu Shuna's Kitchen, ambapo mimi nimeandalia jinsi ya kupika tandoori chicken bila kutumia oven, ama wengine wanaita sekela. Na upande wa Shuna's Kitchen ametuandalia mikate ya Ajemi. Na nitawekeni link ya video yake kwenye description box yangu ili uweze kutizama video hiyo. Please kama ya subscribe kwenye channel yangu hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zangu. Hatua ya kwanza tutaanza kumroweka kuku wetu na maji na viungo kadhaa ili aweze kuwa mlaini mpaka ndani. Hapa nina kuku mmoja wa size ya kawaida, nimemkata pisi 4 na nimemcherenga juu kiasi. Kwenye bakuli lako la kuku weka chumvi vijiko viwili vidogo, sukari kijiko kimoja kidogo, mbegu za kotimiri zilizosagwa kijiko kimoja kidogo, pamoja na siki nyeupe robo kikombe. Ukishamimina vitu vyote utaweka maji ya kawaida, yasiwe ya baridi wala yasiwe ya moto. Utamimina mpaka yamfunike kuku wako vizuri, na kisha utamchanganya na kumweka pembeni kwa muda wa lisaa 1 mpaka 3. Kwa kwangu mimi nilimweka kwa muda wa lisaa 1 tu, lakini wakwako unaweza ukamweka zaidi ya hivyo. Kwenye bakuli lako safi weka chumvi kijiko kimoja, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, paprika vijiko viwili vidogo, pamoja na chili powder vijiko viwili vidogo, thumni tangawizi kijiko kimoja kikubwa, pamoja na mtindi vijiko viwili vikubwa. Weka na nyanya ya kopo kijiko kimoja kikubwa, pamoja na rangi nyekundu kama utapenda. Pia utaweka ndimu vijiko 4 vikubwa, pamoja na mafuta vijiko viwili vikubwa, ama hata unaweza ukaongeza kama utapenda. Baada ya hapo changanya mchanganyiko wako, uhakikishe kila kitu kimechanganyika vizuri. Baada ya lisaa 1 ama 3, inategemea na mwenyewe ulivyomroweka kuku wako kwenye maji, utamtoa kuku kwenye maji na uhakikishe yupo mkavu kabisa, kisha utaendelea na step nyingine. Wakati unamtoa kuku, jitahidi kadiri utakavyoweza kumtoa awe mkavu zaidi, kwa ajili ukizingatia maji tuliatia chumvi ya kutosha. Kwa hiyo ili kuepusha kuku wako kuja kutokeza na chumvi nyingi, basi inabidi umtoe maji vya kutosha, yani ikiwezekana awe mkavu kabisa, kisha ndo uendelee na step nyingine. Baada ya hapo utachukua ule mchanganyiko na kisha utaupakaza kwenye kuku. Utafanya kama hivi ambavyo mimi nafanya, na hakikisha kila sehemu anapata ile sauce. Baada ya kumpakaza juu utamgeuza na upande wa pili, na halikadhalika pia utautia ama utaupakaza kama ulivyoupakaza upande wa kwanza. Na wakati huu kama utakuwa huna haraka nao kuku, basi unaweza ukamweka katika friji na ukamlaza kwa muda wa siku nzima. The more atakavyokaa sana, basi ndio utajipa urahisi wa kuku wako kumpika kwa muda mfupi na akawiva vizuri, kwa sababu kila anavyokaa na viungo kuku analainika kabla hajapikwa. Kwa hiyo kama utakuwa na muda unaweza ukamweka usiku mzima, lakini mimi sikuwa na huu muda, kwa hiyo nilimweka kwa muda wa masaa 3 tu. Nikamweka pembeni kama mnavyoona, na kisha nikaendelea na step nyingine. Baada ya hapo utaweka pani yako jikoni pamoja na mafuta vijiko 3, na kisha utawasha moto wa kiasi. Hakikisha moto wako sio mdogo na wala usiwe mkali, pia kuepusha kuku wako kubadilika rangi sana ama kuungua kabla ya kuiva ndani. Kwa hiyo wakati huu usifanyie haraka uchomaji wake, ukizingatia hatuendi kuchoma kwa oven wala makaa kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo hakikisha una makisio mazuri ya moto wako, na wakati unavomweka kuku wako katika pani yako, basi usikae mbali naye, kwa sababu kitakachohitajika hapa ni kumgeuza kuku kila wakati. Hakikisha kila baada ya dakika kadhaa unamgeuza mpaka utakapopata muonekano na uivaji vile ambavyo wewe mwenyewe utapenda. Na kwa dakika za mwanzo kabisa nimetumia takriban dakika 3 kumchoma kwa kila upande, kwa jumla dakika 6.
Na kisha baada hapo nikaendelea kumkisia tu, kila baada ya muda kadhaa nikawa namgeuza. Na ambacho nakipakaza hapa ni sosi ambayo ilibaki wakati nilivomweka kuku kwenye pan. Kuna sosi fulani ilibaki katika bakuli, kwa hiyo kama na kwako pia itabaki, unaweza ukawa unampakaza kila unavomgeuza kuku wako. Na labda niwakumbushe tu, njia hii pia unaweza kutumia kwa ambaye atakuwa hatataka kuchoma kama hivi ambavyo mimi nimefanya, atataka kumtia katika oven, basi anaweza akafanya hivyo kwa kufata viungo na kila kitu ambacho nilichokiweka. Na kwa ambao pia watataka kuchoma kwa mkaa pia halikadhalika wanaweza wakafanya hivyo, na kuku wao wakatoka mzuri sana tu. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo mpaka kuku wako au hivi na kupata rangi ile ambayo wewe mwenyewe utapendekezwa nayo. Ikumbukwe tu, tangu nimeanza kumpika huyu kuku sijamfunika hata mara moja. Huenda ukawa na wasiwasi ukataka kumfunika ili kumuivisha kwa mvuke, lakini hapana, hakutakuwa na haja hiyo, kwa sababu utakapomfunika kuku wako atatoka maji, na atakapotoka maji utaondosha ladha yote ambayo tulikuwa tunaitafuta. Atakuwa na ladha kama ya mfano wa kuku ambaye amechemshwa. Kwa hiyo usiwe na wasi kuhusu kuiva. Kama utakuwa na makisio mazuri ya moto wako, basi utamuivisha bila kuwa na haja ya kumfunika kuku wako. Kama mnavyoona kuku wangu ameshaiva na ana rangi nzuri tu. Kama wako utataka kumfanya awe na rangi dark zaidi, unaweza ukaendelea kumchoma kwa dakika nyingine za ziada. Mimi nimetumia takriban dakika 30 kumchoma kuku huyu. Kwa hiyo baada ya hapo nimeweka kibakuli cha bati, kisha juu yake nimeweka mkaa na nitanyunyiza mafuta kiasi na kuifunika hii pan kwa ajili ya kupata kumfukiza kuku wetu, ili tupate ile harufu hasa ya kuku wa kuchoma, tupate ule moshi wa kuku wa kuchoma. Na baada ya hapo kuku wako watakuwa tayari kwa kuliwa. I hope mmependa recipe hii. Please, kama ni mpenzi wa video zangu, usiache kulike, kucomment pamoja na kushare hii link na rafiki zako ili na wao waweze kufaidika. Pia kama hujasubscribe katika channel yangu, hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea ujumbe kila ninapoweka video mpya. Na chengine naombeni msisahau kwenda katika channel ya mwenzangu Shana's Kitchen. Nitawekeni link kwenye hiyo description box yangu hapo chini, muweze kwenda kutizama video namna ya kupika mikate mizuri sana ya Ajemi. Asanteni sana na tukutane tena mara nyingine.